Kiburi cho wicho lakini kiburi chaku. Kiburi chaku ni nguelewa bala kiuli. So kaila mboya kwa wala wantu? Iganela wakilwa to another level ukewa ija. Ngulora kwa wala ni kiburi. Wala wicha ambia kuka. Ndumbule kwate. Ndumbule nishike vizuri nasikia kiburi inapanda. Lakini kiburi chako ni kwa sababu ya kubarikiwa. Siyata afadali mtu wakue na kiburi juu. Sasa kama hujabarikiwa, utakuwa na kiburi ya. Na pia Biblia inasema kwamba kama ni kuringa, ringeni sababu ya Bwana. Yes. Sasa huu kiringa sababu ya Bwana, watu wanasema ni kiburi. Mashindwe. Okay, mimi kwako mimi sijawahi ona kiburi. Mimi huona tu jamaa utukufu wa Bwana amejituma ile kujituma yako. Mimi sijaona hiyo kiburi. Nasikia pale nje mnasema tunanunuanga subscribers. Tuambie hiyo maneno. Hiyo unajua ni kusikia. Lakini ni nani amewahi thibitisha? Umejitoa hapo. Subscriber. Umejitoa. Umejitoa kwa hizo duanyo. Na unajua huwezi niingiza. Mali usiku. Mali sifisi. Mambo mwe Ndumbule. Wewe bora unaua akisiawa? Ni mwe na nicho uona hai. Ngie kalande ukongo la Nyanando. Ndio stupid taitu. Lakini ukongo la Nyanando. Wewe ndio isenze la ukongo la Nyanando. Ukongo la Nyanando. Ndondo. No wewe mkongo la Nyanando. Ah wewe ndio wewe mkili. Mundo mwe remain kwetha maskini nake mukungulania na wao no go sense je mitoka nuende tunaandike ni kungulania. Wow, it is well. Lakini let us be humble, sure, and love each other. Nenda kwa dua kwa Ndumbule yawe mako makwa nikananga wide pia na dhumo kidogo tuishoka tidi anaandika inge miongoelisha umbina show ito sawa sawa nenga wa dua Ndumbule ulawa inie ayemete kiseko ilawa ina ngaiki. Wow, great, great. Maisha na siyaitwe. Maisha nungu yekala timo alanga iwe ndanga yekala. Ngai, ambangi ite maisha masiombe wa. Kwezi. Ndumbule kini wadhi utawesi nite dhina mwene mwano? Nilikuwa nimepitia. Pole ndugi yangu. Nilikuwa nimepitia. Nilikuwa nauza hii sindi ya kiseko. Nilikuwa nauza na karediwa. Ulikuwa natembea mtaani? Na karediwa. Mungu wangu ajaye ni alao nifike hiyo kiwango. Ah, shukuru Mungu. Shukuru God, Mungu. God has been faithful. Niwezi wa wainie, wainie kitole. Kio kilo. Ando maa kwenda. Nini hata ni? Maa kwenda. Mano. Nini ni kipenzi cha watu. Kipenzi ya kipenzi kendo utia mume kikala na kasundo. Ndumbule nimi si. Nini kisiga ya wakie chao. No kendega ni veti. No veti mbedete. Wana we mwana siyasa o kendega ni veti. Au mema ile yo kwenda. Au mema kao ndo ibeti sie kwe. Na bika yako ibeti sie kao tia mbosi. Sima, yes. Ingeje. Ibeti sie da na special mwana. Great. Naturally. Sure. Special mwana. Nature katika maisha. Wamama wakikukumbali, wakikupokea. Hata wazee utaona. Na wanafugatia. Wamama wakikubali hata mbinguni naenda mada dozi. Kabisa. Hata ministry mbila wanawake. Wanawake pongezi sana.